Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo sasa tunawaletea makala ya siha na maumbile. Katika makala hayo hii leo, mwanahamisi Hamadi anatufahamisha mengi kuhusu ugonjwa wa kusahausahau ambao tiba yake bado haijapatikana. Alikuwa akizungumza na daktari Gilbert Wekesa wa kituo cha matibabu cha Equity Afya huko Ngong. Siha na maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya. Umri wa binadamu huja na mabadiliko mengi ya kimwili na kiafya, yakiwemo magonjwa yanayochangiwa na umri mkubwa. Mojawapo ya magonjwa hayo ikiwa ni ugonjwa huu wa Alzheimer. Ni ugonjwa ambao uko katika mwavuli wa magonjwa mengi yanayoitwa dementia. Lakini Alzheimer's ni ile ugonjwa ambao uko sana kwa yale magonjwa yanayoitwa dementia. So ni ugonjwa ambao unaathiri seli za ubongo kwa kipole, na kwa hivyo unasababisha kupoteza kwa kumbukumbu, ustadi wa kimawazo, na mtu pia aliathirika hawezi kufanya mambo rahisi aliyokuwa akifanya kila siku. Kama tiba yake ambayo haijajulikana hadi sasa, chanzo halisi cha ugonjwa huu bado pia ni kitendawili, huku wataalam wa afya wakikita utafiti wao katika mambo yanayomweka mtu kwenye uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa huu. Kitu cha kwanza ni umri. Watu ambao wako na umri ambao umeenea wako kwa hali hatari ya kupata ugonjwa huu, miaka 60 kuelekea. Cha pili ni wanasema hiyo genetics ama kwa familia. Utafiti unasema kwamba wanawake wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu. Sababu wanasema ni kwamba wanawake huwa wanaishi miaka nyingi kushinda wanaume. Kusahau kila wakati kukitoa ishara ya tatizo hili, lakini imeonekana kwamba ugonjwa huu hujitokeza kwa awamu. Kuna zile dalili nyemelezi. Mtu atakuwa anasahau kidogo kidogo, lakini hayaathiri vile anavyofanya kazi yake ya kawaida. Alafu kuna zile za awali zinaitwa early signs. Huyu mtu akifika hapo, sasa watu wengine wanaweza jua kwamba kuna shida hapa. So unaona kana kwamba kama na madawa, kwa mfano huwa anameza madawa na anaanza kusahau madawa. Haezi kumbuka hata alikunywa chai na nini. Ikifika hapo tunaenda sasa, kuna zile zinasemaga zile dalili za katikati. Akifika hapa pia ni huyu mtu sasa haezi fanya vitu vyenye alikuwa anafanya kawaida. Sasa anahitaji usaidizi. Anahitaji usaidizi kuoga, kujisaidia, kwenda msalani. Late stages nafika hapo sasa, huyu mtu haweziweza kufanya vitu yeye mwenyewe. Muda mwingi anakuwa ameketi ama amelala kitandani. Anaanza kukumbuka vitu za kitambo. Utaona ukikanea anaanza kuambia, anaongelea watu ambao walikufa kitambo, inaitwa time shift. Dalili ambazo zikikithiri huweza kuchangia mtu kupata madhara zaidi hadi kifo iwapo hazitadhibitiwa vyema. Ikiendelea sana, kukula itakuwa shida, nutrition issues, kumbwa uwezi kula vizuri, problems swallowing. Tena pia unakaa kwa kitanda sana, unapata pia magonjwa mengine kama pneumonia. Na kama njia ya kujaribu kujikinga na ugonjwa huu, pia inashauriwa mtu kujipa shughuli ambazo zinahusisha ubongo kufikiria na kujituma zaidi. Uraibu sigara, kuachana nayo, piga mazoezi, inafaa pia elimu, vijana waende shuleni. Ukienda shuleni, unaweka ubongo wako kwa darasa, unasoma vitu mpya ambazo zinanatifisha ubongo wako. Na kwa kuwa asilimia kubwa zaidi ya maisha ya yule atakayepata ugonjwa huu itategemea watu wengine, wenye jamaa yao waliathirika wanashauriwa kuwa kiungo muhimu katika kumpa moyo mgonjwa na kuangalia mahitaji yake. Wale watu ambao waathirika, watu wanataka kutoroka, hawataki kuambatana na wao. Sababu ya unyanyapaa. Na hiyo inafanya aliathirika kuwa kujihisi vibaya sana. Ndio maana tunaelimisha jamii pia kuhusu ugonjwa huu, kwamba ni ugonjwa ambao unatokea, na wakipata mpendwa wao katika jamii waelewe na wamsaidie iwezekanavyo. Nikiripotia makala ya siha na maumbile, mimi ni mwanahamisi Hamadi. Siha na maumbile imeletwa kwako na Equity.